Jaje, tuko wapi? Tuende wapi tena? Habari kubwa. Umemzungumzia huyu Christiano, hayupo tena na timu yafai iondoke kwenda Thailand, sio? Leo kesho. Na wanamtafuta. Leo mazoezi ya mwisho, nafikiri kesho Ijumaa. Alafu aondoke. Manake wataanza mechi yao, kuna mechi wanacheza na Liverpool. Ya kirafiki. Kwa hivyo sana huyu bwana amezima simu. Mteja. Christiano ni mteja ustadi. Wakala wake hapatikani. Mteja kabisa. Umemsumia ujunga jajibu Twitter. Mteja hata hayupo mtandao kidogo. Anaondoka. Lakini sasa ustadi nikuulize. Wewe huja kuwa na pre-season nzuri. Maana ndio maandalizi haya. Ushanipata? Naam. Utacheza vizuri ligi. Hata akiamua kubaki. Nitakwambia kitu kimoja kumhusu kijana. Wanasema hakuna mchezaji wa mpira duniani anajituma kama Ronaldo. Ronaldo hata wakati anapokuwa amepata jeraha, Ronaldo anapewa muda wa miezi mitano, atachukua miezi minne kurudi. Wiki tatu atachukua wiki mbili mazoezi na kujituma na kufanya kule nyumbani. Umri bwana 37 na mifupa anza kuzeeka bwana. Zen dhahabu. Kwa hivyo tusemeje, huyu jamaa anaenda. Alipotoa tu kauli kwamba hii timu ameiona ina uwezo wa kushinda mataji. Unahitaji nini kingine? Na pia ustaz ukisoma hizi na ukisikiza pia wana habari vile wanavyosema body language leo, nafikiri Ten Hag hamtaki. Hamtaki sio? Hata kabla aje aliulizwa kumhusu Ronaldo. Ronaldo pia akaulizwa kumhusu Ten Hag. Na Ronaldo kabla hapo alipopata fununu za Ten Hag akasemaje? Kusalia kwake Old Trafford kutategemea ni kocha yupi yuaja. Unasema jambo. Haya. Twende wapi? Raheem Sterling goes ziplining in Jamaica and meets country's premier. Lakini huu bwana anawindwa na unajua ndio nchi yake ya kuzaliwa. Usuli wake ni Jamaica. Reggae boys. Jamaica bwana. Lakini kuna tetesi nyingi sana zinamhusisha na Chelsea. Na huu bwana Sani alijikaza kumaliza msimu uliopita na Man City. Kuna kipindi kama miezi miwili alikuwa hatumiki. Kabla hawajaondoka kina Aguero. Na zikajafununu kwamba Pep Guardiola hamhitaji tena. Akajikaza akamaliza msimu akafunga vigoli vyake, akapoteza nafasi kama athiri, unakumbuka hata kombe la dunia. Na nini Euro, mecheza Euro akipoteza penalty. Kwa hiyo huyo ataondoka. Ataondoka. Haya. Ataondoka. Chelsea submitting 14 million Cristiano Ronaldo bid. Haya ni madharau. 14 ni madharau. 10 milioni 14. Nafikiri kuna herufi hapo umeacha nje. Labda kuna 114. 14 natuletia nini na huku madharau haya? Mzee dhahabu. Lakini bwana Thomas Tuchel ni kwamba hamtaki Christiano, lakini miliki anamtaka. Anamtaka. Na kitu kinachojitokeza sana ni kwamba mwisho wa siku miliki ndiye msema yote. Unakumbuka Abramovich na Adrian Mutu. Kina Fernando Torres. Wakati huo Mourinho alikuwa hamtaki, lakini alisema wewe namtaki ukijana. Na akaja. Na hadi sasa ustadh, wajua Chelsea hajamsajili mtu yote, mchezaji yote. Naam. Lakini wachezaji wameondoka, Antonio Rudiger ameondoka, Andreas Christensen ameondoka Barcelona, Danny Drinkwater aliachiliwa, Charlie Musonda, unaona? Watu wameondoka lakini bado sana kwa Christensen na Rudiger. Rudiger alikuwa beki tegemeo. Kwa hivyo nafikiri pana pengo hapo. Itabidi wazibe nyuma. Na pia angalie safu ya ushambulizi. Tuende Arsenal kwa haraka. Tuangalie mambo yakoje huko Arsenal. Hawa wamesajili ustad. Kwanza nimesikia Pepe ataondoka na Leno. Ili wapate senti za kununua. Umeelewa? Kutoka Leicester City. Wanamuinda sana. Na Manu pia namwangalia kijana. Kutoka Belgium. Tulemans. Belgiji. Nani mwingine? Na Arsenal haijajifunza sana. Ni ile Arsenal ya Arsene Wenger inamtaja mchezaji, alafu unaona amekwenda timu. Tangu Wenger ameanza kumtaja Christiano zama hizo mpaka leo. Unakumbuka Rafinha tajatajwa nini? Sasa wameanza tena huyu Yuri. Haya, twende Man City. Man City kwa wapi? Natafuta hizi nembo bwana. Ustaz, Man City kwa wapi? Nembo. Shawab. Wanakaa pamoja na jirani zao. United. Hawa washa wamaliza usajili ama wanaje? Manake kama washafunga kazi. Gabriel Jesus ameenda lakini
Manake Haaland alipokuja. Manake angalia huyu ashaondoka. Haaland alipokuja nikajua hangekaa. Ikabidi aondoke. Na wamemchukua pia Rafinha, Kevin pia, Kevin Phillips pale katikati kwa sababu company. Si company ule captain wao Brazil Fernandinho. Kuziba lile pengo. Kwa hiyo kama ukiangalia nafikiri sidhani kama watakuwa na makelele kwenye dirisha la usajili, wamefunga mchezo. Ustad. Manake dirisha la kelele alishazipiga bwana. Walizipiga na Haaland. Haaland. Ustad. Na Phillips. Wazungumzaji hapa. Huyu kijana na wakala mjanja sana. Salah. Sema msimu ujao mimi naondoka bure. Wasema nimtafute wewe wakala. Wasema nimtafute ustadi. Mtafute. Niliona bari ya mjini pale juu Hasani. Hii hapa. Sogezee juu kidogo hapa. Hii. Umeona hii? Messi in disagreement with Mbappe over Neymar. Ndio hapa. Umeona? Ustadi, mimi nikuulize swali. La kizushi tu lakini. Nani alimfuta kazi Mauricio Pochettino? Mbappe ama ni Messi? Akubwa hujajibu. Ni huyo Mbappe. Unaona Mbappe alimwambia? Mbappe sasa hivi ndo kusema baada ya ule mkataba wake. Milioni moja nini? Milioni moja. Pochettino. Kufunzu wachezaji kama wao fukuza wakufunzi. Hata hapa kwetu mimi asije dawati langu manake mimi hata sitamruhusu. Reporter anamfukuza mhariri. Tutashika na mashati bro mpaka kwa mhariri mkuu. Nani ungetuangalie? United tangu ameingia Nobodinho. Hawajaongezea? Bado. United letters Cristiano Ronaldo letters 15 million. Habari kubwa ni Ronaldo kuondoka kwake. Anthony pale Brazil. Brazil kutoka Ajax kule. Naam, nimemuona. Kwa hiyo kimuongezea na gumzo la kina Ten Hag. Lakini yeyote yule atakayekuja zote zinamezwa na habari za Ronaldo. Ronaldo. Cristiano. Na huyu bwana yeye jamaa haji huyu. Kinasumbua lakini kitakuja. Maanake wanasema bado Barcelona marupurupu, marupurupu. Alafu Erik ten Hag milioni 20 nilitarajia akija United hata kosa wachezaji wawili ama watatu kutoka wapi? Ajax. Wawili watatu utaona. Na watu waliofanya nao wa Holland unakumbuka? Kwa sababu muda lakini sikiza bro. Ukiondoka hapa. Tuseme uondoke lakini ukiondoka hapa uende ofisi nyingine kubwa pengine nini? Lazima ni na watu wako ambao backroom staff. Ndio, backroom staff bwana. Ndio maana. Si ni hivyo? Hiyo lazima. Atatukuta taifa moja ya tennis Wimbledon kule. Sawa baba. Rafael Nadal alifuzu nusu finali ya mashindano ya Wimbledon tennis baada ya kumblaza Taylor Fritz kwa seti za 3-6, 7-5.